Tofali hazina taa ubora wote ule. Nadhani kuna mteja anaweza kuchukua tofali kama hizi. Inama wewe, kunja mgongo wako, beba tofali hizo. Shika hicho kibao, nyanyua. Shika udongo kwa nguvu, shika hiyo bao kwa nguvu. Weka udongo wa kutosha. Hem, sisi hapa mimi nifanye kazi bana. Na usika jembe uweze kufanya kazi huko. Nakuja kulazimisha fanya ambazo hatazi wahusu. Si ujinga huu. Hakikisha unakata udongo mzuri hapo wewe. Sio ulegezelegeze mikono yako hapa. Hapa sasa tumekuja kufanya kazi. Na mara ya pili ukiwa umekaa huko kibarazani kwenu muweze kujua kabisa. Hakuna cha haki sawa na msiye msidai tena haki sawa. Haki sawa hizi leo tu ni wanaume. Haki zenu nyinyi ni ndoa tu, hamna kingine. Yeye mwenyewe kwa nyumba na kukapata wanaume ili kuweza kufurahi. Hii ni mapambo ya nyumba. Ya familia. Kaka nyumbani leo watoto. Sio kuja kufanya kazi ngumu hizi tu atieni sisi wanaume. Sio kwa mna, yani kazi yenu nyinyi wanawake ni kukaa barazani na kuweza kusogoa. Sio kazi ngumu hizi mjiache. Mbona mzee anafanya kazi nzuri wako kule ba mtu anajiuza anapata hela vizuri. Wewe ni mwanamke tena mzuri kabisa unaonekana. Mrembo kabisa mchumba. Ajiuze pia na wewe kule. Ndio tofali nazichukua ni nyingi na hizo ni kwa awamu ya kwanza tu. Kwao nifanyeni hivi. Sawa, tofali ni nyingi lakini tunaona. Wewe umepata hapo ujasiri wa kuzungumza na mteja. Wakati kila siku huwa nakuambia kwamba mteja akija uniite. Alafu unaanza tu kuzungumza naye wewe mwenyewe. Na hapo umesimama wakati kula udongo unakauka. Nenda kafyatue matofali kule. Mwone, mtu gani wewe kila siku na unaambiwa hata uelewi. Samani bana. Bila shaka, mimi ndio niwe radhi kwa sababu inawezekana ndio nimevunja utaratibu. Kwa hiyo utanisamehe kwa sababu ilikuwa sijui utaratibu wenu. Ni kweli. Maana utaratibu tulionao hapa kidogo upo tofauti na ukizingatia huyu bado ni mgeni hapa. Kwa hiyo bei za matofali hajazifahamu vizuri. Hivyo mnaweza mkapatana kitu ambacho kidogo tukaja tukashindwa kuelewana. Sawa. Mazungumzo ya awali mimi na yeye ni kwamba nilikuwa nahitaji matofali 8000 na akaniambia tofali moja linapatikana kwa gharama ya shilingi 100. Lakini nikamwambia nipunguzie bei. Akasema shilingi 90. Nikamwomba nifikie kwenye shilingi 85. Ili kidogo nami nipate kuchukua idadi nyingi japo naanza na tofali 8000. Sijui utanisaidiaje hapo. 80. Chako umetuponja sana. Najua, lakini tofali 8000 kwa wakati mmoja ndugu yangu si idadi ndogo. Eh? Samani, ilikuwa ni shilingi 85, sio 80 peke yake. Yeah. Ila 85 kwa tofali 8000 sio mbaya sana. Tunaweza tukakufanyia kazi. Nashukuru kwa hilo. Na utaratibu wenu ukoje? Utaratibu wetu mtu anapokuja kutoa tenda ya kufyatuliwa matofali huwa anaacha advance ili kidogo tuwe na uhakika na mteja. Maana wakati mwingine unaweza ukafanya kazi mteja hajatoa hela alafu akatoka hapa, kwenda kachukua sehemu nyingine kidogo tulikuwa tunafanyia kazi bure. Kwa idadi ya tofali 8000 ninazozihitaji kwa gharama ya shilingi 85. Jumla inakuwa kiasi gani? Kama 600 na shilingi 80. Nimekuelewa. Ila naomba nitoe advance ya shilingi 300 kwanza. Yes, unaruhusiwa. Unatumia simu? Ninao ndio. Basi naomba unikabidhi uandike namba yako humu. Unaoifanyia miamala. Namba unayotumia kwa ajili ya kutumiana pesa na vitu kama hivyo. Basi sawa. Lakini pia baada ya kuipokea hiyo advance, kuanzia kesho naamini tutaanza kufanya kazi. Kwa hiyo ndani ya siku tulizokubaliana mzigo utakuwa upo tayari.
Na nitazipata baada ya muda gani? Siku 15 uweze kupata mzigo. Wahindi wanasema namaste, maana yake nimekuelewa. Basi sawa, asante. Karibu sana. Tike. Asante. Mke wangu nimetoka kwa wakati wa madafari. Nashukuru nimezungumza nao vizuri. Na nimewapa oda kama ambavyo mimi na tulipanga. Ya tofali 8000. Wamepokea oda yetu. Na wameniahidi watatimiza hizo tofali baada ya siku 15. Lakini pia wameniomba tuwape advance ya shilingi 300. Ndiyo, kwa sababu idadi ya tofali 8000 kwa bei ya shilingi 85 imedondokea kama 680,000 hivi, kitu kama hicho. Kwa walipoomba tuwape advance ya shilingi 300, nikaona sio kitu kibaya sana. Ah, kwa hiyo nichukua namba zao za simu na kuomba wewe mke wangu ukipata muda ukawafanyie muamala kwa kutumia pesa. Kutumia pesa? Ndio. Unaamini hao watu mpaka tuwatumie pesa wakati kazi yake hatujaona? Mke wangu, wakati mwingine uaminifu unasababishwa na watu waliokubaliana pande zote mbili. Sisi tuwe wapole. Sisi tuanze kuonyesha uaminifu wetu kwao, kwa sababu sisi ndio wahitaji mpaka sasa. Na tunalazimika kufanya hivyo ili kuwarahisishia wao baadhi ya vitu vingine kama wanavyohitaji katika kutimiza mahitaji yetu. Watu baadaye. Haya, sawa. Kumbe unaishi hapa? Ndio, naishi hapa. Ah, unaishi na nani? Niko mwenyewe. Mm-hmm. Ujaenda kazini. Sasa sijaelewa oda yangu imetumia au la. Sijaenda kazini na mkia kibaya. Ninauma. Yesa, pole sana. Unadhani peke yake anaweza kutimiza oda yangu kwa wakati? Naweza kusema anaweza, japo sina uhakika. Sawa. Mwenyezi Mungu akujalie upate afya njema ama akurudishie afya yako vizuri. Asante. Ulishaenda hospitali kucheki afya yako? Hapana, bado sijaenda. Nitaidi uende ukacheki afya yako. Kama nikipata nafasi nitakuwa nakutembelea tembelea. Ama kuna limit yoyote? Kwa sababu nisiye nikawa na kuja kuja afu nikakusimamia mazingira mabaya. Hapana. Kweli? Nenda hospitali pima ili ujue una matatizo gani. Bwana amigo? Naam. Vipi bwana, mpaka sasa hivi naona umenionyesha tu yale matofali mengine, lakini idadi ya tofali ambazo nimezihitaji naona hayajatimia. Vipi, kuna tatizo? Ni kweli kaka. Kuna changamoto hapa katikati zilijitokeza za maji. Lakini kwa jitihada za makusudi tu ambazo binafsi nazichukua ili kuhakikisha nafikia malengo tulioweza kukubaliana. Ndio kama unavyoona kama vile tofali nilizo kuonesha kule bado mbichi. Lakini nilikuwa ninaomba tu nipatie siku chache hapa katikati, kama 3 au 4 nitakuwa nimeshakamilisha tofali zote nitakukabidhi. Vizuri. Ila wewe ndio uliniomba siku 15. Ah, ni kweli. Sawa. Na kuona uko peke yako. Yule binti anaitwa Leticia. Yes. Simuoni. Achana naye yule. Yule ni mtoto wa kike. Wajua watoto wa kike kazi yao kubwa ni kukatakata nyanya, vitunguu ili kuhakikisha mambo yanakwenda sawa ya nyumbani. Hizi ni kazi ngumu, hawaziwezi. Atakupotezea muda yule. Hawezi kunipotezea muda kwa sababu sio miongoni mwa watu ambao mimi na wafikiria wanipe msaada wa aina yoyote. Zaidi nimemuulizia kwa sababu yako wewe. Na kumuulizia kwangu sio kwa ubaya, ni kwa uzuri tu kwa sababu mimi niliwakuta watu wawili. Oda yangu inachelewa kwa kuhisi kuwa labda yeye kukosekana kuwepo hapa ndio kunafanya ili jambo lionekane linaenda taratibu mno. Kwa hiyo nimemuulizia tu kwa wema, lakini pia usimdisi sana, yani usimzungumzie sana vibaya kwa sababu tu ni mtoto wa kike. Hawa watoto wa kike wanatakiwa wawezeshwe kama ambavyo wao walianzisha
kumwezesha na mimi nimekuona ukiwa naye yeye. Na ndio imenipa hope ya kuweza kufanya biashara na nyie kutoa oda ya matofali mengi. Nikiwa na maana kwamba wewe upo na yeye, kipato ambacho kinakuja kwako kitakuwa kinahakiki kwako. Yaani na yeye atafaidika kwa namna moja ama nyingine japo sijui makubaliano yenu. Hivyo kutokumuona kwangu kunanipa mashaka na vile tu amjatimiza ahadi kwa wakati. Kuwa naye karibu, yule ni mtoto wa kike, isitoshe ni binti mdogo, huenda full shege na inamsumbua. Basi sawa. Basi ujali hicho kitu. Nakupa siku 4. Sio? Naam. Nitakuwa tayari. Basi mimi nashukuru. Baada hizo siku utazikuta tafari zako. Nikuzikuta. Amini kila kitu kitakwenda sawa kaka. Mimi. Unaondokaje sasa tujamaliza? Mimi na wewe vikao waviishi. Lakini sijajua unataka kuzungumzia nini. Unataka kuzungumzia nini? Muda si umeisha? Ulisema siku 15 tafari zitakuwa zimekamilika. Mke, ni hivi. Jana nilipitia kule. Usiku wake nikakwambia wale watu wameomba tuwape siku nyingine. Ni kwa sababu tu ya dharura za kibinadamu ama vifaa vyao havikuwa vimetimia. Yule bwana aliniambia kuna matatizo sugu ya maji, sio na nini na nini. Kitaalamu mimi sijui kwa sababu sio mpetoko tofali. Ila nilimuelewa kwa sababu binadamu. Sasa kama jana usiku hujanielewa, unataka kunielewa sasa hivi au unataka nitafutie kushauri? Asio shauri mume wangu, lazima niulizie maana muda umekuwa mrefu. Leo tena umepewa siku 4. Na siku 4 zikiisha tena utapewa siku nyingine sasa hivi unavyoonekana. Sidhani kama itakuwa hivyo. Mimi naomba tu tuwape nafasi. Na nisingependa katika jambo hili tu tunalaumiana laumiana. Ni siku 4 sio nyingi kwenye uhai. Na kuhakikishia. Tangu nikufahamu, jeuri nitambulishe na maumivu. Ambaye ni shemeji yangu mimi. Au nikaisi kwamba utakuwa na mahusiano na wewe. Lakini ninavyowafahamu mimi, wadada hapa mtaani, anapovunja tu ile anapovuka, anahisi ni muda mwafaka wa kuanzisha mahusiano. Na anapoanzisha mahusiano hajali kwamba itakuwa ni mtu anayeenda naye sawa kiume au anamzidi. Lakini kwa kweli tu nipata tofauti sana na mama yangu. Niambie, una shida gani? Bwana, kuna mwaza nini mpaka kuniuliza swali kama hili? Ujue nini? Mkulima anapopanda mazao yake kuyatunza kwa umaridadi zaidi, akiamini siku moja tu yale mazao yatamletea faida na yatampa furaha katika maisha yake. Na urafiki wangu wa mimi na wewe ninakufananisha kama huyo mkulima. Leti nimekufahamu, umekuwa rafiki mwema kwangu, umepevuka, naelewa, umeniambia. Na hili pia ni mizani kwako haitokuwa siri. Niambie, kama una tatizo mama yangu, mimi nishirikishe, naweza nikakusaidia. Bonta, tambua kwa mapenzi hayakurupukii. Kwani unavyovumia mapenzi hayavamii, na mapenzi yanahitaji hesabu nyingi sana. Namaanisha kwamba kuna kujumlisha, kuna kutoa na kuna kugawanya. Lakini pia mapenzi ni kama hisabati ama mchezo wa karata. Endapo zile karata kama ukizichanga vibaya, basi kila siku utakuwa ni mtu wa kulamba garasa. Basi usipolamba garasa, kama ukijitahidi sana uzaramba dokeo. Na kama hujanielewa Bonta, basi nitakueleza kwa wakati mwingine. Leti, naomba nikuulize kitu kimoja. Hivi ni kwa nini umeamua kuacha kazi na kuja kukaa nyumbani bila kuwa na sababu ya msingi? Mimi nahisi unajua sababu ya kuacha kazi. Laiti ningelikuwa ninajua sababu, sidhani kama ningefika hapa nyumbani kukuulizia. Amigo, sababu iliyonifanya mimi niache kazi ni kuhusu swala la kunitongoza mimi. Ni bora ungeniambia, kwa sababu ninaamini mapenzi ni makubaliano baina ya watu wawili.
lakini pia sijaona kama ni sababu ambayo inaweza ikakufanya wewe kuacha kazi. Umeamua tu kuja kukaa nyumbani hapa, utapata wapi pesa za mahitaji yako binafsi kama kazi hutaki kufanya? Sawa, nafahamu kuwa swala la mapenzi nimekubaliana na watu wawili, ila nimeshangaa mimi kukatalia wewe imekuwa sababu ya kunichukia mimi. Kila kazi ninayoifanya inakuwa ni machukizo mbele zako. Kila ninachokifanya, yaani hauoni kama ninafanya kitu chochote, bali ninafanya ni upumbavu mkuu. Huku kazi nilikuwa nafanya kwa jasho langu mimi. Nipenda na mtu unanitukana. Nifanye kazi unanitukia. Wewe ni mtu wa kumtukia maneno ya lawama tu. Kweli amigo, nimechoka. Na sidhani kama nitaendelea kufanya kazi mimi tena. Acha kunibaki nyumbani hapa. Sawa. Acha niubebe mzigo wa lawama juu yako bila ngata. Na hii yote mimi nilifanya vile sio kwa makusudi ya kukupea au kukukwaza. Lengo langu bado lilikuwa nzuri tu. Kwa sababu niliamini kabisa nikiwa kwenye mahusiano na wewe itakuwa ni wakati sahihi sana kuweza kutazama mambo yako kwa ukaribu. Lakini yote haya kumbe imekuwa ni machukizo mbele yako. Basi naomba nisamehe. Lakini yote uweze kurudi kazini. Tafadhali. Hata nijisikie. Sawa. Boncha. Amigo. Habari yako? Salama, za kwako? Mimi namshukuru Mungu. Lakini pia nashukuru kwa kukuona hapa. Nataka ninukuu neno la Waswahili wanasema. Usiache mbachao kwa mtala upitao. Usiache mbachao kwa mtala upitao? Yes. Unakuwa na maana gani mzungu? Maana yangu iko hivi. Wewe na Leticia mmekuwa ni marafiki wa muda mrefu sana. Leticia ameacha kazi iliyokuwa inamuingizia pesa kidogo za matumizi ili kukidhi mahitaji yake. Na kuamua kukusudu kutumia mwili wake ili kujipatia kipato. Inakuwa ngumu kwangu kusadiki maneno yako kwa sababu umeanza na misemo unakuja kumalizia hivi. Leticia anayemfahamu mimi hawezi kufanya ujinga kama huu. Kwa sababu Leticia anamfahamu vizuri. Leticia sio mtu wa dizainio. Bonta, usipende kuishi kwa mazoea. Kwani kuna asubuhi, mchana na jioni. Mtu yeyote anaweza kubadilika kulingana na jinsi anapotaka yeye kuwa. Leticia ninamjua mimi. Ndiyo maana niko hapa kukuambia kile kilichopo kwake. Unavyomfahamu Leticia sivyo unavyomfahamu mimi. Amigo, Leticia inakuwaje? Yaani nahitaji uthibitisho kamili. Bonta, mambo mengine hayajulikani kwa kuona. Kwani kuna kuhisi, kusikia, hivi vyote ni vitu ambavyo vinaweza kudhihirisha ukweli. Amigo, nahitaji kuzungumza na wewe kwa kina sana. Kwa sababu kazi na lako, wacha na kuwache pia na wewe uondoke. Nitakutafuta wakati mwingine. Basi sawa. Nawe pia. Niyapenda ukuuzi huo kwani. Wewe wa kuacha kazi? Unataka kuishi maisha yapi? Haya basi tuashumu na mwanaume. Kama uko naye au uko naye mimi sitaki kujua sana. Atakuwa kugaramikia kila kitu. Kwamba ukitaka hiki anakupa, ukitaka hiki anakupa hiki na kile na kile na kile. Leti. Wewe utakuwa umempatia mzigo sana. Eh? Sijapenda. Bonta. Naweza kusema ni watu wako kuongea maneno kama hao na wanaambia saa hizi. Lakini pia hautambui tatizo gani lafanya mimi hapa. Leti. Wewe ungekuwa umepitia tatizo lolote lilo ungenishirikisha. Namba yangu ya simu tunaifahamu. Nyumbani tunapafahamu. Kwa nini unashindwa kuniambia? Leti pale nyumbani mimi nimechoka kukaa. Sitaki kabisa hata kushinda pale.
Na hivi nilikuwa nataka kuja kujumuika na wewe kule katika kazi zako. Lakini unapokuja kuniambia eti sijui kuna kitu kimekukuta ambacho kinasababisha uache kazi. Kila kiasi tu kiaficho. Hivyo nadhani ni wangapi watakuwa wanapitia changamoto katika kazi zao wanaacha kazi kama wewe. Wanashindwa kuomba ushauri, wanashindwa kumtafuta mtu wao wa karibu na kuwaeleza kwamba kuna nini wanapitia, wanaamua kujichukulia maamuzi. Sasa hilo bado sielewa. Hivi, unapani unaweza kufanya kazi kama unalifanya mimi? Kwanza hiyo ni kazi ngumu sana. Mimi naishi kama unanionjoi tu. Najua kuna nina maisha mazuri. Unakula kile unachokitaka wewe. Unavaa nguo unayotaka wewe mwenyewe. Sidhani kama unaweza kufanya kazi ya kutoa matofali. Hivi, yule mzee zile pesa si za kwake? Eh? Alafu kusoma si wajibu wake kunisomesha mimi? Ninachotakiwa kufanya ni kutafuta pesa yangu mwenyewe. Kwani hiyo kazi sinatumia mikono? Mimi sina mikono. Basi tuseme natumia akili mimi. Sina akili. Eh? Ule mzee mimi siwezi kuwa na uhuru na kitu chochote. Kwa tunapotapangiwa kila kitu, wewe unatakiwa sasa hivi chukua 200 hii kanunue kitu fulani. Haya hiyo 500 nataka change. Lakini nikiwa na ya kwangu, hawezi kuniambia hivi kama hivyo. Na ombi langu ni kwamba unarudi kazini, tunarudi wote tunaanza kazi. Huyo Leticia kwenye kijiwe kwani ni nani? Na kwa nini uumizi akili yako kila siku kufuatilia mtu ambaye haumjui? Umekutana naye siku moja tu. Anakuwa anakufanya kila siku unashindwa kufikiria vitu vingine vya kufanya. Na jinsi gani tunaweza tukafikia malengo na makubaliano ambayo tuliokuwa tumekubaliana? Yaani kiukweli inakuwa inafikia sehemu unanikela sana. Unanikwaza mno. Ukija hapa, huata kila ambacho tulichokubaliana. Ndiyo sikatai kwamba tofali zako hazijakamilika mpaka dakika hii. Lakini sioni kama unakuja kuulizia tofali zaidi ya kuja kumuulizia huyo mwanamke. Kwa nini lakini tunafikia huko? Unadhani ni watu wangapi wenye shida katika dunia hii utakaokuwa unawaulizia na kutaka kuwasaidia? Hapa sisi tupo kwa lengo moja tu, kufanya kazi ya kufyatua tofali. Lakini kila unapofika hapa shida yako wewe ni Leticia. Leticia ni nani kwenye hiki kijiwe? Hapa ni mfanyakazi kama wafanyakazi wengine. Na anapofanya kazi mwisho wa siku anaondoka anakwenda nyumbani kwao. Kama unataka kumuona, mpate. Wakati mwingine kama utakuja hapa kumuulizia Leticia, kweli hautopata ushirikiano wangu mimi zaidi ya tofali zako tu basi. Sawa, mimi nimekuelewa bwana Mungu, na nikushukuru tu kwa leo kutoa dukuduku lako kuzungumza ukweli. Sote wanaume waliokamilika hawaishi na vitu katika nafsi zao, huwa wanakaa navyo kwa muda mchache, lakini pia wanaweka bayana ili wawe huru. Nafikiri leo utakuwa huru baada ya kuzungumza hicho ulipo kuzungumza. Kama ulivyosema, nimekutana naye mara moja hapa tu kwa mujibu wa kauli yako na nukuu. Lakini sidhani kama kuna ubaya zaidi wa mimi kumuulizia yule mtu. Zaidi niseme kwa kuwa nimekuelewa, basi sidhani kama itakuwa ni sehemu sahihi ya mimi kujitoa ufahamu na kuja tena hapa kwa ajili ya kumuulizia yeye. Badala yake na kuahidi kuwa nikija hapa nitaulizia tofali zangu tu basi. Shiza, hivi kwa nini umeamua kuwa karibu na mimi? Maana kila kukicha wewe ndio umekuwa ni mtu wa kunishauri mimi nirudi kazini. Yaani mpaka nakuwa na wasiwasi na wewe. Sikuelewi unakuwa unamaanisha nini au una maana gani na mimi? Ni haki yako kuwa na wasiwasi kwa sababu mpaka sasa hatujafahamiana kivile. Lakini pia niwe radhi kama nitakuwa nakukwaza sana kwa mimi kuwa karibu na wewe.
nataka nitolee maelezo karibu wangu na wewe. Sababu kubwa ya kuwa karibu na wewe ni kwa sababu tu sikuoni kule kazini. Na shinikizo la kutaka urudi kazini lipo kuhitaji uwepo kazini kwa sababu yule bwana kila nikienda pale sioni kama ana maendeleo mazuri na ile kazi niliyowapa. Leticia, naomba nikwambie kitu kimoja. Sababu ya mimi kuleta kazi pale kwenu nyinyi ni kwa sababu nilikuwa na wewe mtoto wa kike. Kuna watu wengi wanaotetea matofali pale. Tena mazuri na ni bora. Lakini baada ya kufika na kukagua nikaiona sura yako, nikakuona wewe unajibidiisha pale. Nikasema huyu binti amejipa nafasi ili apate fursa kupata riziki. Anafanya kazi ngumu, kazi ambazo wanafanya tu watoto wa kiume kwa asilimia kubwa. Wewe ni binti mdogo unajishirikisha pale. Nikaona ngoja nije niwape riziki. Wakati huo wewe ulikuwa ujui chochote. Kwa hiyo kuja kukuulizia ulizia kila wakati ni kwa sababu napata mashaka ama kwa sababu sikuoni kule kazini kwako. Na mimi nahitaji nitimizie ahadi yangu kwa wakati. Kumbukeni mlinipa siku 15. Lakini siku zinapokwenda sioni kama kuna dalili za kuonekana kama naweza nikapata tofali zangu kwa wakati. Hicho ndio kitu ambacho kinanifanya niwe karibu sana na wewe na kutaka kujua tatizo nini, kuna tatizo gani? Sio baba ni kuomba kitu. Hebu naomba kwa mbali na mimi. Nami kwa sasa niache tu. Sawa, haina shida. Nimekusikia. Naomba nisiweke vibaya amigo. Na sihitaji unione kwamba na jealous na wewe ama hasira na wewe. Hapana. Muda umetosha. Na ujaji wangu wa hapa ni kutaka kujua tu vitu viwili kati ya kimoja. Narudishiwa pesa yangu ama niondoke na tofali zilizo tayari hata kama ni za watu. Kwanza kabisa nitangulie samahani kwenye hili. Lakini mimi nimekuwa mkosefu na chanzo cha kila kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa. Lakini kitu kimoja tu nilikuwa ninakuomba uendelee kunivumilia na kunipa muda ili niweze kukamilisha tendo ambalo tuliokubaliana. Amigo, sihitaji kukupa muda mwingine wa ziada kwa sababu nilishatoa muda mwingi wa kutosha. Nilitoa muda wa kwanza, nikatoa muda wa pili, nikatoa muda wa tatu, muda wa nne, sijui huu ni muda wa ngapi. Nimechoshwa. Kama ingekuwa kauli zinayeumba ama kutengeneza. Kwa vile unavyosema muda mchache, muda mchache, muda mchache, muda mchache. Haki ya Mungu sasa hivi ingekuwa mshatimiza. Na Waswahili walisema kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa. Leo nasabiki huu usemi kutokana na udhaifu na uona kutoka kwako. Kweli kidole kimoja kinavunjaje chawa? Naamini hili na sio kama tunataka tubishane ama naleta ushindani. Niko katika usahihi wa kudai changu. Sasa basi. Umemfukuza mtu ambaye hukutaka nimzungumzie na ulinikataza. Bado naheshimu kauli yako. Ila yeye ni sehemu ya msaada pia. Leo hii nasadiki mengi katika misemo mingi iliyotukuzwa na watu wa kale wasanifu wa lugha kwa sababu yako wewe. Sasa amigo, kwa leo hii chochote nitakachokusema utahisi kuwa nakuonea ndugu yangu. Ila kiukweli kila lenye uvumilivu lina mwisho. Mimi nimechoka kuendelea kuvumilia. Wakati naleta oda ya matofali nilishaongea na mafundi kwa ajili ya kutengeneza msingi na kusimamisha nyumba yangu. Lakini mwisho wa siku inaonekana kwamba hata hichi nilichokuleta hapa hakina maana. Kama nitaendelea kukupa nafasi ambayo haina mwisho, maana yake mimi sina akili. Nimepungukiwa. Lakini pia nikikupa nafasi ya wewe kujitetea ama kuzungumza kuhusiana na hili jambo, utajitetea nini? Utarejea yale yale, utazungumza yale yale. Na ndiyo maana kwenye maisha yetu ya kawaida, nchi jirani, narudia, nchi jirani, ni Tanzania, hapewi nafasi ya kujitetea
kwenye kizimba cha mahakama. Kwa sababu anaonekana anaweza kuzungumza sana na akaruka dismiss kesi mbele ya kesi iliyokuwa ina ikimkabili japo kuwa hiyo kesi ni ya kweli. Sasa basi kwenye hili tutapambana. Inasemekana Amiku ametoweka hapa. Je, unaweza kufahamu alipoelekea? Binafsi ninavyofahamu, inasemekana kwamba kuna mtu alikuwa anamdai na baada ya kushindwa kumlipa yale walivyokuwa wamekubaliana, ameondoka. Hajulikani yuko wapi. Na kwa maelezo niliyopata mimi binafsi, inasemekana kuna mtu alimpa oda ya matofali 8 na akatoa advance shilingi 5,000. Amigo alishindwa kutimiza makubaliano yaliyokuwa yamewekana. Na kwa kawaida utaratibu ukoje kama mtu amekuja kulipa advance ya matofali alafu hajatimiziwa kupewa matofali yake na mtu ameondoka katika mazingira ya kijamii sana. Hii inakuwaje kwa utaratibu wenu? Mimi kwepo kwenye kijiwe cha Amigo ni baada ya yeye kuondoka. Kwa sababu mimi ni mmoja wa watengeneza matofali wa muda mrefu hapa. Kipindi cha nyuma nilikuwa nikitengeneza matofali kama kibarua. Lakini ni utaratibu ambao umejengeka. Mtu akishaondoka au kwa kufa au kutoweka kwa mazingira ya kutatanisha, mtu yoyote yule mwenye uzoefu au mwenye fani ya kutengeneza matofali ana uwezo wa kuja hapa na kuanza kutengeneza matofali. Na kama ikitokea huyo mtu amejitokeza aliyetoa oda ya matofali 8 na kulipa advance ya shilingi 300,000 akihitaji kutimiziwa huduma zake na watu waliobaki kuwa wewe na wengine, inawezekana? Ndio, hiyo inawezekana. Lakini aje na uthibitisho wa kwamba ni kweli alimpa ile hela au la. Ndipo tunaweza kuangalia ni namna gani anaweza kusema. Asante sana Nyigo. Utalijua jina langu baada ya kile kutoka kwenye mimi, kwa sababu hata mimi nilijua jina lako baada. Asante. Karibu sana. Ya, shika hapa. Sawa, namba yangu mpaka wapi? Namba yako nilipata kwa Amigo. Na baada kwa kuna muda mpana nitaanza kwa hapo. Kwa mujibu wa maelezo ya watu kufuni pale ametoroka. Unasemaje? Ametoroka? Na baada kumpigia nikamwomba namba yako. Namba yako malipo ya matofali nilikuwa nikihitaji. Lakini kwa nini basi? Sasa wakati unampigia Singomba unaona naye? Niliomba kuona naye lakini inaonekana hayuko tayari. Yaani hataki uonane naye? Ya, kwa hiyo nilikupigia wewe kukutahadharisha kama kuna uwezekano basi kuonana naye. Ili muweze kupanga na kujua nanikabidhi matofali yangu kwa muda gani. Na hapo mama wapelekeni katika bendi ya shule. Huenda labda huko ndo nitapata haki yangu kwa wakati. Jamani, naomba usitake kuvumilia kidogo tu. Kama ameamua kutoka kwenye kijiwe chake, nadhani kuna kitu gani cha kujitetea zaidi ya kuvumilia. Nitafanyaje jamani kwangu? Jaribu kuwasiliana naye, zungumza naye. Na nitaanza kukushukuru wewe kwa sababu wewe ndio mtu ambaye anafahamu. Na wewe ndio utatoa ushirikiano wa kwenda kuonyesha kwako. Haijalishi wewe unapajua ama upajui. Wewe ndio unaamua hivyo. Yes, hayo ndio maamuzi yangu. Ni kwamba naelekea kwenda kuonyesha. Na moja ya mashtaka yangu jina lako ndio la kwanza la kulalami. Bonda. Nashinda nifanye nini? Anachukua uamuzi gani? Nimeshauri rafiki yangu, mimi nifanye nini niepukane na matatizo ninayokumbana nayo kila siku? Yule mkaka anaitwa Shiza alipata advance ya kumtatua tofali 8,000.
na katupata advance ya shilingi 300,000. Na ile hela kweli tulipokea. Lakini baada ya kuipokea tu ile hela, matatizo ndo yakazidi. Amegonda kanichukia zaidi ya mwanzoni. Kila kazi ninayofanya, hata kama sifanyi kitu chochote, akaniona mimi kama takataka. Kwa maneno yake ya kejeli, nikashindwa kumvumilia, nikaamua kuacha kazi. Nimekaa hapa nyumbani. Basi kwa mimi nilipokuwa nafikiria Amigo atafanya kazi, basi ile ile iliyobaki imalizie, achukue tu yeye, mimi niachane kabisa na kazi. Lakini taarifa nilizokuja kuzipata, Amigo amechukua jukumu la kutoroka pale kijiweni. Isitoshe yule kaka hajui hapa juu nyumbani kwa Amigo. Anapofahamu ni hapa kwetu. Kila siku anaendelea kunisumbua mimi. Kila siku ananipata mimi. Anadai haki yake. Mpaka saizi amechukua maamuzi ya kutaka kunishtaki mimi. Kutaka kunishtaki mimi. Na kwa matatizo nilionayo mimi. Hebu niambie nifanye nini? Fanya nini? Kama Amigo ndiye ameamua kunipisha huu msalaba. Mama, kama matatizo yote nimeyabeba mimi. Shida zote za dunia nzima naona kama zimenilemea mimi tu. Mpaka natamani bora cha nife tu nitoke duniani. Bora nife. Mama, kama nanyanyasika. Nateseka mimi. Sina uhuru kwa sasa hivi. Sina kinifunga mimi tena kuishi jela. Sijagi kukaa nikafikiria mimi kuishi jela. Nimeshinda mume wangu vizuri. Wamenilea vizuri. Saizi hapo duniani. Nikaishi jela kweli. Naumia moyoni. Hebu mamangu. Mamangu mamangu. Mamangu. Nakuelewa vizuri sana. Nipo wakati mgumu sana kuwa na furaha mimi. Furaha ndio hapi. Ndio hapi furaha mimi. Sawa. Kuwaza sana sio suluhu ya majibu yote. Na huwezi kufanikiwa kwa kuwaza. Ila mawazo yanaisha pindi tu utakapokuwa muwazi ama kuwa mkweli kwa yale mambo yanayokuzunguka. Ukiwa muwazi kwa matatizo yako yote, hata kama ni siri, wenda ukasaidiwa kwa misaada mingi tofauti tofauti. Watu kukusaidia kushauri, watu kukusaidia kuwezesha kile unachokiwazia, watu kufanya vitu vingi kadha wa kadha vitakavyoweza kukufanya uwe katika hali yako ya kawaida. Kama hapo sasa hivi unaonekana unalalamikia ama unafikiria maisha yako ya jela kwa hofu niliyowapa, kwa sababu mimi ndio mtu ambaye nitakusababisha wewe ufike jela pamoja na amigo wako. Japo sasa hivi nadili sana na wewe kwa sababu wewe una makazi yanayojulikana hapa. Sasa kama kweli una hofu na kifungo ama hukumu ambayo inataka kuja kuwakuta, niweke wazi kuhusu maisha yako. Huenda nikawa na huruma ndani yake baada ya kuniambia ukweli niweze kukusaidia. Inawezekana naweza nikakusaidia baada tu ya kuniambia ukweli. Lakini ukinifunga funga na kunificha, haki ya Mungu wewe, sitawaacha salama. Yaani naanza na wewe. Na maisha niliwa kuchari kwa haya. Mita. Mamangu. Nakumumba sana sana sana. Kaka yako, hajakata tamaa kusomesha. Na yuko tayari kwa lolote lile. Nitahidi kabisa. Yani naomba unisikilize ninachokuomba. Kaka yako anasema kwamba hata kama ulifeli, nitahidi. Yuko tayari anakusomesha na hata kata tamaa. Naomba utambue kwamba maisha yetu sisi yako chini yake. Sisi ndio tunamtegemea kwa hali yoyote ile. Yeye ndiye anayetulinda. Naomba usimwangushe kwa kila anachohitaji. Naomba umiliki kwa hivyo. Mama, mimi nakuelewa.
na naahidi kitu kwamba sitomwangusha kaka wala sitokuangusha wewe. Mimi nipo tayari kwa hiyo. Rafiki. Ndio bwana Migo. Karibu bwana Sufu hapa tunapambana kidogo. Naona kadri siku zinavyokwenda unazidi kujizoea kazi. Kikweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alinitia moyo wa kijasiri. Vizuri. Na uvumilivu mpaka sasa hivi naona mambo yanakwenda sawa sawa. Ah kweli mimi mwenyewe nafurahi. Yeah. Huyu anaitwa Leo. Ni ndugu wangu. Nadhani hapa nyumba nilikwambia kwamba kuna mdogo wangu yuko shule. Ndugu wangu. Karibu sana. Ni mmoja wa vijana ambao nimemshawishi mimi na yeye aweze kufanya hii kazi sababu alikuwa haamini kabisa kama kazi hii inaweza kumletea kipato. Na kama ataendelea kuwa vizuri katika ufanyaji kazi wake na mimi nitakuwa napata siku moja au mbili ya kuweka nyumbani ya kupumzika. Tunasafiri. Yes. Kikweli umefanya jambo jema sana. Sababu mimi siku moja zakana ningekutana naye sehemu alafu watu wamempigia roba nikashinda kumsaidia lakini kwa kuwa nimemjua kami nitakusaidia. Ni kweli, ni kweli. Na kwa sababu sikuweza kuacha kufanya hili, najua wewe ni moja ya familia yetu, wewe ni rafiki yangu. Lakini sasa kazi tunavyoenda tunatoka katika level ya urafiki tunaingia kwenye kazi. Lakini pia tu acha nikuahidi kitu kimoja. Yeah. Najua tulipata taabu kwa mwanzo, lakini kwa sasa hivi kuanzia leo na siku zingine zote zinazokuja hapa ni kazi. Tafijia kazi sana kaka. Kwa hilo, sina shaka. Jamaa wale wakuni uliongea nao? Wakuni hapa. Lakini, baada ya kumaliza kupanga tofali zangu, nitafanya nao mawasiliano. Sawa, jitahidi uwasiliane nao. Na utakapo kuwasiliana nao, waambie kwamba walete tripu ni mbogu tunapatiwa tusome hizo unazopanga saizi na pamoja hizo. Sababu wakileta tripu moja tu kizani kama kitakosa. Basi poa brother. Mimi nitahakikisha ninafanya kulingana kile unachokisema. Basi ina neno nikuache kwa sababu nampeleka mjini, twende nikamwangalizie baadhi ya mizaa kule kama unavyojua hajakuwepo siku nyingi. Kwao amekuja mkuta baadhi ya vitu na havipo. Nimekisha. Kwao napaswa kufanya tena. Manunuzi upya. Asante, nimefurahi sana. Asante na mimi pia. Basi kazi njema. Poa. Mimi naendelea na shughuli. Haya neno. Poa, kazi njema. Haya poa, karibu kwa mara nyingine bwana. Yule binti uliyekuja naye hapa. Ni ndugu yako wa kuzaliwa kweli? Nini kimekuvutia leo utake kuthibitisha kosa hili? Mimi nilitumaini jana ungeniuliza swali hilo la kutaka uhakika wa hili. Mbona leo? Ni kweli. Toka tumefahamiana mimi na wewe. Sijawahi kuona kabisa nyumbani. Na wala nikikuona ukitembea naye. Hata kumzungumzia sijawahi kusikia hata siku moja. Yule ni mdogo wangu. Mdogo wangu. Na hili unapaswa ulijue kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Unachangia mama. Baba yangu mimi amefariki miaka kadhaa iliyopita na ndiye alikuwa mmiliki wa eneo hili. Baada ya kuwa amefariki mimi ndo nikapata urithi wa eneo. Lakini baba yake na Leti hatumfahamu alipo, kwa sababu baada ya kuwa amefikisha mwaka mmoja nilifikia alimtelekeza mama na kutoweza. Tangia kipindi hiko hatujui yuko wapi na hatujawahi kufikia taarifa zake za aina yeyote, sehemu yeyote. Kwa hiyo ndio maana najitahidi kufanya kila ninachoweza kuhakikisha Lecha anapata mahitaji yake.
mimi ndiye kila kitu kwake. Kifupi ni hivyo. Habari ya kazi? Njema, habari yako? Salama kabisa. Karibu. Nashukuru sana. Bana, mimi kwa jina naitwa Phil. Unaitwa? Naitwa Phil. Phil. Yeah. Okay. Yeah. Bana, samahani. Nimefika hapa ofisini kwako, nina shida kidogo. Mimi na mdogo wangu amemaliza kidato cha 4. Lakini kwa bahati mbaya akawa amefeli. Sasa kama unavyojua watoto wa kike, najaribu kumtafutia kikazi ambacho atakuwa utanafanya fanya kwa muda ambao mimi najipanga kuweza kumtafutia ni nini afanye kingine. Na sasa nimejaribu kuzunguka hapa mjini, ofisi moja baada ya nyingine, mpaka nafika hapa kwako nimeona stationery, nikabidi niingie ili niweze kukuelezea shida yangu kama unaweza kunisaidia kumpatia mdogo wangu kazi. Valent. Naam kaka. Naomba ila faili hapo kwa pamoja. Ana sawa. Sasa kiujumla labda nikwambie kitu kimoja. Cha kwanza, hakuwa hakuna kazi yoyote ile. Unapenda kuomba kazi sehemu, lazima uwe specific. Sawa, lazima simana mimi naweza kufanya kazi. Sasa hebu fikiria sasa mimi ndampa kazi gani kama hiyo. Sasa kwa bahati mbaya kwamba kazi za hapa ni za professional. Labda kwa ushauri tu kwamba ningekushauri kwamba hizo mtafutie chuo aweze kupata fani akasome, unaelewa. Na kama atakuwa na uwezo, basi tukuje hapa afanye kazi za hapa. Yeah. Nashukuru sana. Lakini pia umedai kwa ni mtafutie kozi yoyote unaweza kumsaidia kazi hapo sana kwako. Ofisi yako hii ili mtu apate kazi ni mpaka labda amepitia kozi gani? Sisi katika ofisi hii tunadili na mambo ya graphics designing. Yeah, mambo ya video production. So ni mtu kidogo ya kitaalamu sana. Nikushukuru sana ndugu yangu. Sawa. Lakini pia asante kwa ushauri pia. Yeah. Asante. Basi karibu sana. Asante. Tokea yuko vizuri basi uweze kumleta. Basi asante, kazi njema. Okay. Kazi njema eh? Ah, sawa. Basi make sure Valent sawa. Hii kazi inakamilika ndani ya masaa mawili. Sawa. Ni kweli mama. Lakini ni majukumu tu ya kazi ndio yanatufanya sisi tuendelee kutokuonekana hapa mara kwa mara. Lakini kukaa kwetu kimya haimaanishi kwamba tumekusahau. Asante sana mama. Ujio wangu mimi hapa nilikuwa namuulizia Fili. Sio nimemkuta? Fili ametoka. Ameelekea mjini kwenda kumtafuta ndugu yake kazi. Amondoka muda gani? Ana dakika 40 kafika hapa. Kwa kumbe ningewahi tu muda mchache uliopita ningemkuta. Ndio. Sio. Lakini pia amefanya jambo jema sana. Kwa sababu uwepo kwake leti hapa nyumbani alafu hana kazi yoyote ya kufanya inakuwa ni hatari sana, kwa sababu ukiangalia wao ni watoto wa kike. Na leti sasa atakuwa wapi? Leti ametoka mara moja. Okay. Ah, basi sawa. Mimi sio mkaaji sana. Naomba nikuache, manake nilikuja tu kwa lengo la kumchukua Fili ili twende kule kwenye tofali, kuna kuni ambazo alikuwa ameniagizia. Hivyo nileta kwa lengo la kwenda tu kukagua na kuweza kujilizisha. Sawa. Naam. Mimi nashukuru. Asiye mtamba ujumbe. Basi sawa, mimi naomba nikuache. Karibu sana. Naweza nikasema kwamba nakupa hadhi ya ndugu kutokana na jinsi unavyojitoa kufanya kazi. Binafsi nimetokea kukuamini sana. Kifupi, kwa muda ambao tumefanya kazi nimeuona umuhimu wako tofauti na ulivyofika mwanzo. Kwa sasa hivi kama unavyojua kidogo niko busy. Na pale kazini sifiki mara kwa mara.
ni kuombe tu kitu kwamba sehemu hile ndo inayonipa riziki mimi na familia yangu. Kama ujuavyo kwamba mimi naishi na mama lakini na mdogo wangu Mtisia. Nimekuita hapa ili nikueleze kuwa kutokana na ubizi nilionao na shawishika kukwambia kwamba jitahidi kwa chochote kitakachokuwa kipatikana pale siwezi kukizi mahitaji ya kwako wewe na familia yangu. Ni bora mimi nikose shilingi 100 lakini familia yangu ipate chochote. Nikisema familia yangu namaanisha mdogo wangu na mama yangu. Kama nilivyosema hapo awali kwamba wewe ni ndugu yangu na si rafiki tena kama ilivyokuwa awali. Nikuombe tu kwamba usijisahau. Ikafikia hatua ukapata chochote na ukashindwa kufanya yale ambayo nakuelekeza. Nimetokea kukuamini sana. Na ndio maana najiaminisha kwamba wewe ni miongoni mwa ndugu zangu au miongoni mwa ndugu zangu. Hello. Sasa gani? Sasa nakuja. Sasa bwana amigo, mimi ni kuwani. Usikate tamaa. Sikiliza. Nitakupigia simu kukujulisha nini kinaendelea. Mimi ni kuacha endelea na majukumu yako. Sawa, basi sawa. Hali tulionayo haitaji kuongeleshwa. Na hata kama akiamka simuongeleshi. Mwache kama alivyo. Anaanza kuongea. Ah. Kisha kuongea na kaka. Kaka niliongea naye na kaniambia yuko njiani na kuja. Vizuri. Alivyonayo mamako ni hali ambayo sio nzuri. Na haitaji mbelea inatukuta fedha ili aweze kupata matibabu. Dokta, nakuomba unisaidie tafadhali. Msaidie mama yangu. Japo hali ni ngumu na sasa sina pesa la kuomba jitahidi tafadhali. Ninajua unampenda sana mama yako, lakini tambua kwamba wewe ni mwanaume, unatakiwa upambane ili kuhakikisha unaokoa wa mama yako. Kama kuna mashamba yao ya ukoo ama ya familia, hakikisha unafanya mpango wa kuuza ili kupata fedha kwa ajili ya matibabu ya mama yako. Lakini pia hata kama ni kukopa, kopa, okoa uhai kwa mama. Tambua kwamba uhai ukitoweka haurudi. Nashukuru sana dokta. Basi mimi ngoja nitajaribu kuhangaika ili niweze kupata hicho kiasi cha pesa cha mwanangu. Ukipuuzia, tambua kwamba mama yako inawezekana usiwe naye. Pole sana mdogo wangu. Nashukuru japo sijapoa. Kwanza mama anasumbuliwa na nini zaidi? Maradhi yake ni yale yale ya siku zote. Kama unavyojua kwamba hali yake huwa inabadilika, yani kitokea ndo kama hiyo. Kwa hiyo hana tatizo lingine zaidi ya hilo la siku zote. Mdogo wangu, yani nashinda nikusaidie. Maana hivi unavyoniona, nilikuwa naelekea benki kwenda kulipa ada za watoto. Bah, si unajua wamekaribia kufungua shule. Ni kweli. Kwa hiyo hapa nilikuwa naenda kulipa karo za watoto na kozi zako na sina hela. Sijui hata nikusaidieje ndugu yangu. Ah. Dada. Nakuomba tafadhali jitahidi kadri uwezavyo.
sina mtu mwingine wa kuweza kumuelezea hili tatizo, ndio maana nimekimbilia kwako. Najua wewe ndio unaweza ukawa mtu wangu wa mwisho kuweza kunisaidia hili. Na kuomba msaidie japo mama yangu ili aweze kupata matibabu. Pesa hiyo nitairudisha kwa wakati. Na kuomba tafadhali. Yaani mpaka najiuliza nikusaidie. Maana ni kweli mama anaumwa. Naona dai huna pesa. Yaani ngoja nina pesa kidogo hapa. Kwanza unahitaji shilingi? Daktari aliniambia nikipata shilingi 1,050 itatosha kumtibia mama. Kwa hiyo na ukinisaidia hiyo 1,050 naahidi kwamba nitairudisha kwa wakati utakaokuwa umeniambia, ndani ya muda ambao utakaokuwa umeniambia nitajitahidi kazi zangu zako. Nitakupatia lakini jitahidi kuirudisha ndani ya wiki mbili. Nitajitahidi maana kuna tofali zangu niko nazichoma. Yaani zikisha hivyo tu wateja wako. Sawa. Shukrani sana. Nashukuru hapo. Mahamtibishe mama. Nashukuru sana dadangu. Nashukuru sana. Asante. Mimi nikuache niwahi hospitali. Haya mwai mama nitakuja nimuone pia. Asante sana. Haya.
Daktari samani, mbona mdada bwana analia na kusema nini tena? Huyu binti amepata pigo la nyuma. Mama yake anafariki. Kimsingi, hakikisha unalala vizuri, maiti iko vizuri. Leticia, ngoja nikuambie kitu kimoja usichokijua. Dunia imetawaliwa na wanawake wengi wazuri, wenye sifa na ubora unaoweza kuwapumbaza wanaume wengi. Uzuri wa maonekano yao inatengeneza faida, japo wakati mwingine huzivunja kwa tamaa za mali wasizozitumikia. Lakini hawa wote wameshindwa kushawishi akili yangu ili niwe mateka kwao. Kwa sababu wewe umesukuma mapigo ya moyo wangu kwa kasi ya ajabu isiyopimika. Leti, sina neno zito la kushawishi ili nikudanganye. Ninakupenda kwa sababu moyo ndio umekuchagua. Naomba unikubalie uwe wa kwangu. Naomba unifanye kuwa mlinzi wa kivuli chako. Nitaweza kudhihirisha hisia zangu zote ambazo natakiwa nizifanye ili uweze kuamini kama mimi ninakupenda wewe. Naomba nikuaminishe juu ya hilo. Ninakupenda. Nahitaji uwe wa kwangu. Amigo. Nakuheshimu sana. Pia nakupenda sana. Sidhani kama kwa haya maneno nitakayo kuambia nitakuwa nimekukosea au la. Amigo. Ninakupenda zaidi ya unavyofikiria wewe. Hivi itakuwaje endapo mtu akikabidhi kiwanja cha mtu mwingine uende ukajenge nyumba bila ridhaa yake? Unadhani mwenye kile kiwanja akija atakwambia nini? Au mwenye hicho kiwanja atafanya nini? Kwa mawazo yangu au fikra zangu na kwa jinsi kwa haya maneno uliyosikia leo, nitegemea labda utaniambia awali kabla familia yangu haijatoka hapa duniani. Lakini nashangaa nilianza mpaka familia yangu imetoweka hapa duniani inakuja kunieleza kwamba sikatai. Sawa, wala siwezi kusema kwamba usinipende. Wewe endelea kunipenda vipi, hata mimi pia nakupenda. Amigo, kwa nini haya maneno usingeongea awali kipindi cha kwanza hicho? Ni kweli, tena uko sahihi kwa kile unachokisema. Nilishindwa kukueleza hapo awali kwa sababu moyo wangu ulikuwa bado haujalizia kuwa pamoja na wewe. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda mbele, moyo wangu unapata taabu kwako. Amigo, sina maneno mengi ya kuongea zaidi ya kukuambia tu kitu kimoja. Ninakuheshimu kama kaka yangu. Basi Leti, Leti, Leticia, nipe nafasi. Nahitaji uwe wa kwangu. Nikubalie. Kitu ninachokwambia sasa hivi ni kwamba hakuna kitu kibaya duniani kama tamaa. Tamaa ndio imepelekea watoto wengi wa kike wapoteze thamani zao pindi wanapokuwa wanahitaji vitu wasivipate kwa wakati. Hivyo akipata mtu ambaye atamsaidia au atamrahisishia mahitaji yake, kwa anajikuta thamani yake anaitoa.
Nimekuwa mshauri wako kila mara ili tu uwe tofauti na hao watu wasiokuamini. Napenda uamini katika mafanikio kwamba wewe leti ukisimama kama wewe unaweza ukafanikiwa bila hata kuwa na mtu yeyote. Wanaume wengi tumekuwa tukiwahitaji wanawake sio kwa mahitaji zaidi au kwa matumizi zaidi. Ni pale tu tunapokuwa tunahitaji kukidhi tamaa zetu za miili. Na ndio maana mwanaume anaweza akatumia mbinu za kila aina ili tu apate chochote anachokihitaji kutoka kwako. Lakini sio kwamba anakuwa anamaanisha kwamba anakuhitaji ili kuishi na wewe. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakwambia mdogo wangu, hebu jaribu kuwa makini, hebu waepuke wanaume wanaokuzingira. Na mara nyingi sisi wanaume tunapokuwa tumekipata tunachokihitaji kutoka kwa mwanamke, anakuwa hana thamani tena. Kwa kinachobaki pale ni kumchukua na kumtupa kwenye dustbin. Narudia tena. Muogope sana mwanaume. Mwanaume anaweza kukuchunguza asubuhi. Kama utamkatalia, basi jioni utamuona tena kafika kwako. Mwanaume unaweza ukamkatalia kulia, lakini ukamkatalia kushoto. Mwanaume mkatalie pote, mkatalie uji wake. Mwanaume huyo anaweza akaingia kwenye jumba la ibada kwa imani yako wewe, angali sio muumini wa dini hiyo, ili tu akupate wewe. Huyo ndio mwanaume. Kuwa makini mdogo. Leticia, acha kulia. Mimi ndio faraja yako. Nipe nafasi, sitokuchezea. Na mimi ndio mtu pekee ninayejua maisha yako kwa ujumla. Nitakuoa. Sitaki. Amigo, nimesema sitaki. Macho nilopitia mifuka yangu pamoja na familia yangu. I say, kweli dunia ina mazungu. Yaani wakati mwingine unaweza kuona watu wanatembea wanafanya majukumu yao, kumbe kila mmoja na mzigo wake. Ah! Nikisema pole sana nahisi kama nimechelewa. Hii pole ungepewa mwanzo. Ni vile tu sikuwa najua. Lakini inanishangaza sana. Kwa nini amigo amekuwa kama ndo sosi? Japo mimi ndo imekuwa sababu kubwa sana kwa ajili ya kuleta ile kazi pale ofisini kwangu. Inanishangaza, sikuwa najua kama amigo yuko hivyo. Yaani amigo amekubali kukufanya wewe kuwa mtumwa wa maisha kwa sababu tu ya kuhitaji ngono. Lakini kupitia kumbukumbu ya maisha uliyopitia, amigo anaonekana kuwa ni sehemu ya watu wa familia yenu. Maana yake alikuwa karibu na kaka yako, alikuwa karibu na marehemu mama yako. Sasa kama kweli alikuwa na mahitaji sahihi na wewe, kwa nini asingejitokeza kwenye familia yenu? Kwa nini asingekuja kuwa mwazi? Isitoshe, katika kumbukumbu zako wewe unaonekana ulifeli shule. Sawa, kaka yako alikuwa anakuhangaikia. Ndoto zikaje kukatika baada ya kaka yako kufa. Lakini yeye akatumia advantage hiyo kukuapproach wewe, kukutongoza wewe, ili mradi iwe rahisi kukupata. Eti kisa tu huna kaka,
huna mama. Lakini katika kumbukumbu zako hizo hizo zinaonyesha lile eneo la matofali linakuhusu wewe kwa asilimia karibia 90. Ndipo hapa sasa ninapofikiria ndio maana Amigo ameondoka katika lile eneo. Anaamini alimuhusu. Zigo kubwa limekujia wewe. Ila wewe kwa ustarabu wako na kwa kuamini kwamba Amigo ni mmoja wa watu wako wa karibu, ukaamua ujitenge wewe. Umwache yeye kama riziki atafuta yeye. Kumbukumbu yako ina mambo mengi mno. Amigo inaonekana amepewa jukumu la kukutunza wewe. Lakini mbaya zaidi katika kukutunza kwake, kumbe pia anataka kukutumia. Mbona vijana wako hivi? Wanapenda sana ngono zembe. Wanapenda sana kuwatumia watoto wa kike kwa madhaifu yao. Kwa nini watu wabadiliki? Alafu yeye bahati mbaya sio alikuwa anajua mimi nakutaka wewe. Yeye inawezekana yeye alikuwa anajua mimi nakutaka na ndio maana tulikuwa tunapishana hapa mwisho. Kuna siku alishaongea maneno mabovu wakati mimi naenda kudai haki yangu na kukuulizia wewe. Lengo langu lilikuwa tu kutaka kujua kwa nini wewe hauendi kazini. Mimi na familia yangu na mwanamke wangu mzuri tu. Mzuri mno. Kwa eneo hili mitaa karibia 6. Yule ndio mwanamke mzuri. Nakutakaje wewe? Sikudharau kwa sababu wewe pia ni mtoto wa kike. Alivyonavyo mke wangu wewe unavyo japo tofauti majina na maumbile. Mimi na mke mzuri sana. Kwa sababu umeshaongea ukweli. Ndakachokifanya mimi na kuomba baada ya hapa uende kwenye ile maskani yenu kwa sababu Hamigo aonekane. Tukutane kama sio kesho ama kesho kutwa. Ukatoe ridhaa ya watu waliopo pale wanikatilie matofali yangu ili mimi na nyinyi tumalizane. Na pesa iliyobaki hata ukiitaka leo niko tayari kukupa. Habari yako kaka? Salama dada, karibu. Asante, za kazi. Nashukuru Mungu tupo hapa. Asante. Sana. Si hapa ndio anafanyia kazi Amigo? Ya, ndipo anafanyia kazi. Ila kama ulikuwa unahitaji tofali zenye zipo za kutosha. Kama unavyoona tayari tumeshaandaa tanuru. Tanuru nyingine hapo imeshakamilika, kwa hiyo tofali zipo za kutosha. Hiyo unahitaji tofali ngapi? Hapana, sihitaji tofali. Ila mume wangu alisha kuja kuweka oda hapa na kazi akampa Amigo. Atengezee tofali 8000. Lakini kila ninapomuuliza mume wangu mbona sioni tofali saiti, ananiambia kwamba Amigo haonekani na hapatikani kijiweni kwake. Ndio sababu iliyonifanya nikafika hapa kuja kumuuliza. Kwa samani dada. Yaani juu ya hilo kuhusu Amigo ondoa shaka. Na kama ni unahitaji matofali, mimi nipo kwa ajili ya kuhusu hilo. Kwa hiyo kama ni matofali yenu yenyewe yapo tayari. Kwa hiyo unamaanisha kwamba tofali zipo? Ya, ndio maana unaona tunaendelea kuchapa kazi tumeshaandaa. Kama unavyoona hapo tanuru imeshakamilika, ni baadhi hizo ni baadhi ya tanani ya tofali hizo ziacha Amigo. Kwa ile ile pale ndio oda ya mume. Ndio maana ziko pale tumeshaziandaa. Ina maana hizo ni tofali, baadhi ya tofali hizo ziacha Amigo. Tuliamua tuzichome zenyewe zikae tayari. Kwa hiyo kama unavyoona nyingine tayari tumeshapanga, kwa hiyo hii nadhani ndani ya siku 3 itakuwa tayari. La msingi ni yeye kuja na vielelezo vya kuthibitisha kwamba ni kweli Amigo nimpa ile shilingi 300. Pia msisahau 300 kama na 80 vile baki. Kuhusu pesa ile baki wala hata usiofu. Kwani kama tulitoa 300 na mzigo tulikuwa tujauona. Hiyo ile baki sio kitu, tunaweza tukaja tukamalizia tukabeba na mzigo wetu. Karibu sana. Asante, kazi njema. Karibu tena. Haya, asante. Haya.